The government is keen on curbing insecurity cases in Lamu County in order to attract more local and international investors. Principal Secretary, Department of Investment, Trade and Industry Hassan Abubakar notes that security challenges in the region have continued to negatively affect Lamu's economic growth. Abubakar at the same time called on residents to collaborate with security officers to address the challenge. Rais amenipatia kazi ya kwenda kutafuta wawekezaji waje waekeze katika Kenya na hapa Lamu County. Lamu County na Kenya kwa jumla. Wawekezaji hawezi kuja kama hakuna usalama. Kwa hivyo usalama ni kitu muhimu katika serikali na tutahakikisha kwamba umedumishwa. Wana plan vile mliitisha camp, atujui kama itakuwa RDU, atujui kama itakuwa BBU, atujui kama itakuwa GSU, lakini hiyo kitu iko kwa plan. Najua sisi hatuwezi toa, hatuwezi fungua kambi hapa bila plan kutoka Nairobi. So hiyo plan ya headquarters inapangwa huko headquarters, alafu ikiteremka inateremka mzuri.